Naitwa Ndumbago Misayo, ni mwigizaji, ni director, at the same ni producer, lakini ni mwenyekiti wa New Vision Vikoba Group ambayo iko kwenye sekta ya vikoba vya wasanii ambavyo viko chini ya taasisi ya YEMCO. Nilipoingia kwenye vikoba nimejifunza vitu vingi sana, nimehudhuria madarasa ya kujitambua, jinsi ya kuanzisha biashara. Kuna vitu ambavyo nilikuwa navisema kila siku nitavianzisha, lakini haikuwa rahisi kwa sababu nilikuwa nasubiri kila siku nipate hela. Lakini nilivyoingia tu ndani ya mwaka mmoja nimeweza kutimiza ndoto zangu nyingi sana. Cha kwanza nilikuwa nasema kila siku nitaanza kufuga, lakini nimefanikiwa kununua sehemu, nikajenga banda langu na kuanza kufuga. Lakini jambo la pili tena nikawa naona kwamba ni utata kwangu, kwamba kutoka Kinondoni kwenda Kialaka ikawa ni changamoto, uwezi kufanya biashara iko Kialaka wewe uko Kinondoni. Nikaamua kujenga sehemu ambayo itakuwa ni karibu sasa kuhudumia mifugo yangu. Lakini jambo jingine, nimeweza kubadilisha gari nilikuwa nayo, wamenikopesha, nikawa na usafiri wangu ambao unanisaidia kutoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine. Lakini jambo jingine kubwa, kwa sababu mimi maisha yangu ni sinema, mwanzo nilikuwa lazima ninapopeleka mswada wangu ili niweze kuanza kuproduce kazi zangu, haikuwa rahisi kwa sababu ilikuwa lazima waniwezeshe, wanifanye nini. Lakini sasa hivi nina uwezo wa kujisimamia mwenyewe. Labda niwaambie tu kitu kimoja, wa Tanzania wengi sana wanadharau vikoba, lakini kwenye kikoba kuna shuhuda kubwa sana. Ukiamua, hakika inawezekana. Hakuna kitu kinachoshindikana kwenye vikoba, ili mradi tu uwe na culture ya kujiwekeza pesa zako.